Hakuna kitu naogopa. Nasikia yule mwingine asiye na nini nani? Ati Gachieta. Anaweka. Lakini haya mimi siwezi kujivana na hao watu. Sirika yangu. Ya naweza tu kubweka na mna hiyo. Hiyo ni shauri yake. Lakini nataka kukariri vitu viwili hapa. Kwanza katiba mpya ambayo tulileta. Unajua hii katiba mbeleni ilikuwa imepingwa. Tukaenda kwa referendum 2005. Vifungu viwili ndio ilikuwa inaleta utata. Moja ni ugatuzi. Pili ni mambo ya muundo ya serikali ya juu. Parliamentary or presidential system.